Waswahili wanasema siku zote mchelea mwana kulia ulia yeye. Tufanyeje? Bila shaka naweza kukuambia kwamba vile alivyosema mama kuna kanisa, kuna shule, kuna nyumba. Madrasa. Madrasa zote ni dini hizo. Na kuna shule unapeleka mtoto kusoma. Jambo la kwanza ukiangalia mto Nile kuna mali imeanzia. Yaani kitovu chake ni wapi? Sasa hizi taasisi zote tunasema madrasa, kanisa na shule, kitovu vyote vyao ni nyumbani. Ambapo mtu wa kwanza, msingi ya jamii, msingi ya jamii yote na familia ni baba na mama. Yeye ndiye anafaa wakati mpo amebeba mtoto kwa tumbo ni wa mama. Wakati amemleta nje ni wa jamii. Ambapo sasa baba na mama aanze hapo hiyo taasisi ya ndoa kuelekeza huyu mtoto na kumfundisha maadili mema, akimuonyesha kwamba pia kuna kanisa, ukifanya hii Mungu atakupiga kama wewe wa kanisa, dini inasema hivi. Akifika wakati wa kwenda madrasa ampeleke madrasa. Yeye ndiye ataanza yeye. Ambapo akiwapatia walimu, mwalimu anampokea na sema kwamba anakotoka huyu mtoto tunapata hongera wazazi wake. Hapo mtoto atakuwa na maadili mema. Yale atakuwa anafanya kule nje inaonekana kwamba waliomlea alikotoka amemfundishwa ya kutosha. Kwa hiyo inatakikana maadili mema yanaanza nyumbani kwa baba na mama. Haya ndio kioo cha watoto wao. Watoto wanaangalia unavyoishi, unavyofanya yale matendo. Ikiwa wewe utakuwa unavaa mini ili hali wewe ni mama, yule binti yeye vile atavaa mini. Ikiwa wewe ni baba unakuja usiku wa manane umelewa umebebwa, basi kijana wako vile vile atafuata hiyo hiyo, atasema kwamba jamani hii sio tishio kwetu, tumeyazoea. Kelele kila mara kwetu tumeyazoea. Lakini mkipunguza hayo muone kwamba sio tukaleta Mungu katika familia yetu. Watoto wataona kumbe kuna Mungu. Ambapo wakati unafundisha, unawapeleka katika kanisa na hata madrasa, wanasema kwamba ilianza kwetu. Enyewe yale alikuwa tunatuambia baba yetu, wazazi wetu, kumbe sio uongo, ni ukweli. Tunafundishwa tena nje. Akienda shuleni vile vile inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo mzigo mkubwa ya kuelekeza hawa watoto ni bendera na utafuata upepo. Asante.